Paru kulizuka katika afisi ya mweka hazina wa kaunti hiyo ya Kisumu baada ya kundi la watu waliodai kuwa wanakandarasi kuvamia afisi hiyo. Kundi hilo lilitaka serikali ya kaunti kulipa madeni ya mabilioni ya pesa ya kandarasi mbalimbali za kaunti hiyo. Hata hivyo, waziri wa fedha katika kaunti ya Kisumu George Okongo alikashifu kitendo hicho, akidai kuwa serikali ya kaunti imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanakandarasi halisi wanalipwa. Kulingana naye, kufikia mwishoni mwa wiki hii, serikali itatoa takriban shilingi milioni 300 ili kuwalipa wanakandarasi halisi.